kwenye neno usiibe. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usiue? Amen. Kwa nini usitamani kichwa cha jirani yako? Vitu gani viko pale? Mungu alikuwa na sababu kubwa sana. Na wale wapendwa ambao mlipata neema ya kwanza last week, Mungu awabariki. Wale ambao tulikuwa tuko shuleni, nitaomba kwa hekima ya Mungu sasa nirudie kwa faida yenu, si ndio Kwa kiasi twende wote. Amen. Tunajifunza amri 10 na zinatoka kwenye vitabu viwili ambavyo vimeelezewa. Ni kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuwepo last week, ni Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 17 na Kumbukumbu la Torati 5:6 hadi 21. Tulikuwa tuna mfano mzuri wa shule ya mafanikio. Naye anaukumbuka shule ya mafanikio? Mfano wa shule ya mafanikio tunaukumbuka Dada, hebu nisaidia na jina lako tafadhali. Shule ya mafanikio ilikuwaje? Kwa faida ya wale ambao maiki nyingine iko wapi? Kwa faida ya wale ambao tulikuwa nao last week. Karibu. Majina anaitwa Christina Njau. Mfano kulikuwa na shule moja ilikuwa inaitwa Mapambano, Mafanikio. Shule hiyo ilikuwa na mwalimu wao mkuu, ila ilikuwa na sheria zozote. Uingie darasani, uvaa unavyovaa, uje muda unaotaka na vitu vingine. Akatokea mgeni akahamia katika shule hiyo. Alipohamia katika shule hiyo, huyo mgeni akawa anakuja kwa kuchelewa, na wanafunzi wengine wakaanza kuiga hiyo tabia. Mwalimu mkuu akawa kupendezewa na hiyo tabia, akatoa sheria ambazo ni kuwe na sare ya shule, wawe wanafika shule kwa wakati, asubuhi na mapema. Mtumishi wa Bwana amejitahidi, hajasoma mahali. Nimegundua kwamba tu alikuwa anapitia kwenye ufahamu wake, na Yesu amempa neema kukumbuka. Bwana asifiwe sana. Na hiyo shule maana yake ni kwamba mwenye shule hakutaka standard yake ishuke, si ndio Akaamua kwa utaratibu kwamba kila mtu anayeamua kuja kwenye ile shule kubaki pale, basi afuate zile sheria. Amen. Na hivyo ndivyo Mungu alivyoona. Baada siku kwenye shida ya dhambi nyingi kwa wakati ule, akaamua kwa utaratibu wa amri kama mwongozo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona amri zipo kwa ajili ya kutuongoza, sio kututesa. Ukiona mtu anasema amri ni ngumu sana, no. Amri sio ngumu, ila sisi ndio tunaogopa zile amri tusumbue. Kanisa, Yesu asifiwe sana. Na wale ambao tulikuwa shule ambao hatukuwepo last week, tulisema kwamba amri ya kwanza inasema usihitaje bure jina Bwana Mungu wako, si ndio Ama inasemaje? Usiue, si ndio Amri ya kwanza inasema usiue, nadhani. Kama usitamani nyumba ya jirani yako, nafikiri niko sahihi Au inasemaje? Mimi ni Bwana. Safi sana, hongera sana. Bwana asifiwe sana. Amri ya kwanza inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Na ina sehemu kuu ngapi? 2. Bwana asifiwe sana. Sehemu ya kwanza ni pale kwenye mkato inasema mimi ni Bwana Mungu wako, na hii inaonyesha Mungu akijitambulisha kwetu. Amen. Ni sehemu ya utambulisho. Na ile eneo, neno Bwana kibiblia ina maana ya mtawala ama anayemiliki ama anayekumiliki. Neno Bwana. Tofauti ya bwana wa mtaani na bwana huyu Mungu tunayemtumikia sisi ni kwamba Bwana kibiblia ina herufi kubwa zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru sana. Nilikuwa naliwaza hilo tangu jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa naongea kuna kunywa na maji vizuri. Amen. Tutaenda vizuri sasa hapa. Sasa mimi ambacho nakifanya, wangapi wana vitabu vya nyimbo hivi? Okay, nimejaribu kuangalia ya kwetu hapa, nimegundua mpaka ifanywe na nili kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitarudia kwa utaratibu tu. Wale ambao hatukuwako, sasa tuende kwa utaratibu. Jambo la kwanza, amri ya kwanza ina maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni mimi ni Bwana Mungu wako, kuna mkato pale. Usiunganishe huku mbele panategemea huku mwanzo pameanzaje. Si ndio Maana neno Bwana kibiblia ni mtawala ama anayemiliki. Anayefanyaje? Anayemiliki. Na neno Mungu
kwenye Biblia maana yake ni muabudiwa. Naomba uelewe neno Mungu ni nani? Muabudiwa. Na hii ina conflict kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Kwa Mungu huku tutaje kuangalia, Mungu anapoona unatoa nafasi yake kwa mtu mwingine au sehemu nyingine, hiyo vita ni kubwa sana. Kanisa, Yesu asifiwe. Na tukasema anayestahili kuabudiwa, tafsiri ya Mungu au muabudiwa ni anayestahili kuabudiwa, kunyenyekewa, kuombwa au kupewa sadaka. Na last week kuna watumishi wakashuhudia kuhusu habari za familia ambazo huwa zinatoa sadaka kwa miungu ya familia au miungu ya ukoo. Bwana asifiwe sana. Nasi tukaendelea kujifunza pia. Sehemu B inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Sawa sawa Na ile usiwe na miungu mingine ina maana kubwa ya onyo ama katazo. Umeonywa usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake ni kwamba usiwe na miungu mingine, akiwa na maana kisitokee ama kisiwepo kitu kingine utakachokiabudu kwenye maisha yako. Sawa sawa Yaani kisitokee kwenye maisha yako hapa duniani. 2, kisitokee ama kisiwepo kitu kingine utakachokinyenyekea ama kukipa nafasi ya kimungu. Jambo lingine, kisitokee ama kisiwepo kitu utakachokiomba kwa nafasi ya kimungu. Tunafahamu mahitaji ambayo tunampelekea Mungu, si ndio Tunafahamu mahitaji yetu wapendwa. Unaambia Mungu akusaidie ni labda nani aniambiwe ni vitu gani ambavyo unamwomba Mungu? Ni vitu gani huwa tunaomba Mungu? Nani anisaidie hapa? Tunaomba Mungu vitu gani? Watumishi wa Bwana huwa mnaomba vitu gani kwa Mungu? Nani anisaidie? Mtumishi pale karibu. Karibu sana. Tunaomba kwa Mungu ulinzi. Mwingine anaweza kuniambia pia? Tunaomba ulinzi. Kingine? Karibu mtumishi. Tunaomba Mungu atupe afya na uponyaji. Afya na nini? Na uponyaji. Sasa vitu kama hivyo Mungu anapoona unaomba kwa mtu kwa mtu mwingine ama sehemu nyingine, Mungu lazima anajaa wivu. Anajaa nini? Wivu. Na Mungu akijaa wivu wapendwa, habari ya wana wenzetu tunaifahamu pale jangwani kwamba kuna wakati aliruhusu nyoka ziwaume na zilikuwa zina sumu na wakafa. Si mnaelewa Kuna wakati aliruhusu ile nini tunasema ardhi. Sawa ikapinduka na ikawameza wale watu. Sawa wapendwa Kwa Mungu ambacho anakitaka ni kumaintain standard yake anayoitaka yeye. Mimi nitapa swali moja. Shirika la viwango Tanzania inaitwaje? Hapa ndo pazuri sasa, kama tuna Tanzania ama tuna watu wanaoishi Tanzania kama wasaidizi wenzetu. Dada mzuri hapa. TBS. Shirika la viwango Tanzania. Dada ameniambia inaitwa TBS Sio KBS. Watumishi wa Bwana. Kweli sio KKS ama KDS? Ni TBS Sawa. Kwa nini shirika la viwango lipo? Ni kuhakikisha kama kila kitu kinakuwa kwenye ubora unaostahili. Amen. Kwa hiyo amri 10 ni kuweka viwango. Kwa TBS yetu kama Kristo ni amri 10. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama Mkristo TBS yetu ni amri. Ukitoka pale ndugu yangu, maana yake umejiondoa kwenye utaratibu wa kuangaliwa viwango vyako. Amen. Na sehemu nyingine tukasema kisiwepo ama kisitoe kitu ambacho utakipatia sadaka, kwamba umeenda mahali sasa tunatoa sadaka kwa huyu Mungu, umechinja ng'ombe pale, kuna kijumba, no. Umeenda kuna mti mbuyu, no. Njia panda, no. Maana yake Mungu ni Mungu mwenye wivu. Sawa abi? Kanisa, Bwana asifiwe. Kipi kinatokea unapoenda kinyume ama unapovunja amri ya kwanza? Nani anisaidie kukumbuka wapendwa? Tulizungumza vizuri. Kipi kinatokea? Tumegundua tu kama imeandikwa kwamba hiyo tu usiabudu miungu mingine ila mimi. Lakini tunapoabudu kipi kinatokea? Dada mmoja umekuwa very bright. Nabarikiwa na wewe. Huo mstari unaona huku mmelala. Dada Glory, huu pako hii sehemu hujaiombea bado? Ili inaonekana kuna maombi ya ziada. Huu upande wa teama huu tufanye innovation. Eti Haya, sasa ninaomba nisaidie. Nitakurudia wewe tena Karibu mtumishi wa Bwana. Unakuwa umemkataa Mungu. Katika pointi kubwa ambazo nilitembea nazo na nikaandika ikiwa ya kwanza, jambo la kwanza, unapoenda kinyume na amri ya kwanza unakuwa umemkataa Mungu. Umemkataa?
Yaani hata kama hujaongea, umefanyaje? Ushamaanisha umemkataa nani? Na nikatoa tu mfano, tulikuwa tuna mfano wa mwalimu Ukundi Silo. Mnamkumbuka? Tulimuita hapa mbele. Mlimuona yule mama akatoa mfano hivi, unajisikiaje mwanao anakukataa? Si ndio Tukatoa ule mfano. Nakumbuka ule mfano akaeleza kwa hisia kali jinsi anavyoumia kama mzazi kuna mtoto amefanyaje? Amemkataa. Si ndio Ndivyo hivyo pia Mungu anajisikia tunapoenda kinyume na amri ya kwanza, maana yake tumemkataa. Swali, unajisikiaje mzazi anavyokulalamikia? Yaani kwamba hivi nani ashaikulalamikiwa na mzazi wake hapa? Yaani mzazi akalalamika mpaka atakatamata kulia kwa uchungu. Nani hapa ashaikuona mzazi wake anafanya hivyo? Au ashaikuona mzazi wa fulani anafanya hivyo? Okay, sio mzazi wako. Ashaikuona mzazi wa mahari au hata kama kwenye television waigizaji wanalalamika mzazi anamlalamikia mtoto. Nani? Si ndio Wewe unaona mzazi ana act vipi? Anakuwa anacheka tu. Mwanangu anasumbua sana sawa, haina shida. Ama inakuwaje? Hebu niambie, nani anipe ile action? Kaka uko vizuri, unakaa sana mbele na ubarikiwe sana. Hebu niambie vizuri tusikie. Wazazi wakiwaambia hivyo, yani kwa like machozi, inamaanisha na uchungu sana na wewe ulipokuwa like ni kama like wazazi walikuwa useless, like walitaka kukustia yani kwenye sehemu nzuri, lakini wewe ukaangukia kwenye sehemu mbaya ambao wanajilaumu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni ngumu kuona machozi ya Mungu, lakini utakapoenda kinyume na amri ya kwanza unamfanya Mungu aumie kwa ajili yako. Usiabudu miungu mingine ila mimi. Jambo lingine, unatoa nafasi unakuwa umeitoa nafasi anayostahili kupewa Mungu kwenye maisha yako na kukabidhi miungu mingine. Yaani ile nafasi anayostahili kupewa Mungu kwenye maisha yako, baada ya kuwa kinyume na amri ya kwanza, unaipa miungu. Sasa njooni kwenye maisha yangu mnitawale. Si ndio Njooni. Jambo lingine, unakuwa hauko tena chini ya utawala wa kimungu bali miungu. Na niliwaambia hata unaweza kuwa kwenye nyumba ya ibada kama hivi, lakini hauko sawa na Mungu wa wenzako, kwa sababu wewe unaabudu miungu mingine. Na tukatoa mfano wa muziki na tukachambua pia kwa kiasi ambacho nitamani tulipitia somo ikiwa la mwishoni kabisa, lakini mtumishi akaelezea kwamba hata muziki, kile kitu ambacho tunakiona kina roho nyuma yake. Kina roho wapendwa nyuma. Kwa sababu mimi kama nifanye biashara lazima nimuite Mungu wangu asimamie biashara yangu, si ndio Kama nafungua shule nimuita Mungu anafungua shule yangu. Hata hii shule yetu ya Jerusalem hapa tulifanya ibada, si ndio? Tukafanya ibada kumkabidhi Mungu shule yetu ifanye vizuri, si ndio watumishi wa Bwana Kwa hiyo hata vile tunaosikiliza pia jinsi ambavyo vinatuhamisha kifikra na kihisia tunapewa kwenye ibada. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hapo wale ambao tulikuwa kwenye ambao hatukuepo last week, tumepata kitu wapendwa? Hebu karibu. Nani labda ana swali hapo kwenye sehemu ya amri ya kwanza? Nani ana swali? Labda alipofika nyumbani akatafakari kwa undani zaidi akasema, mwalimu, hapa naweza nikakuuliza swali. Nani anaweza kana swali? Basi mbarikiwe sana. Nilitoa swali wiki iliyopita, nikatoa kazi. Na nakumbuka nilitoa kazi hapa. Nilitoa kazi, dada kafanya, Baraka kafanya. Naomba wote mliofanya kazi simameni juu. Wote mliofanya kazi niliyoitoa simameni juu. Na ninabarikiwa na neema ya utiifu sana. Yaani nina ili vazi la utiifu. Mungu atusaidie sana. Hawa ndio waliofanya kazi mwalimu wangu darasani kwetu. Mmefanya kwenye karatasi au mmeandika daftari? Kwenye daftari ama karatasi? Daftari Sawa. Sasa Madam Glory yuko pale, atanisaidia kurekodi taarifa zenu, alafu tutazipitia kazi zenu kwa utaratibu mzuri. Mbarikiwe sana. Yesu awalinde na watunze. Tuketi. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi binafsi nimejisikia kuumia. Vipi kuhusu Mungu? Bwana asifiwe. Mwalimu Ukundi, mimi nimeumia. Tulipambana kweli last week, tukasema na kurudia, kasema sasa mkienda nyumbani, najua umefunga wiki hii kwa hiyo haya tuendelee. ambao mlifanya lakini hamkuandika
Bwana asifiwe. Ninashukuru pia kwa uaminifu pia kwamba hata kwa sababu pia mkufanya lakini mmekuwa ni wa kweli kwamba hatukufanya. Hiyo nao pia ni jambo la kumshinda pia, mmemshinda shetani. Jipigieni makofi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sikuoni ungeweza kunidanganya, si ndio ungeweza kunidanganya na ukasema nilisoma kumbe ukusoma. Kwa Mungu anakuona kazi yenu ni njema sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wale ambao hatukuwepo last week na tulisema tunataka kupitia kitabu cha Kumbukumbu Kutoka sura ile ya 20 ili tuweze kwenda wote. Bwana asifiwe sana. Mstari tulisema ni mstari ngapi? Wa 5 Haya, sasa tuweze kutazama amri hizi. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu ni screen ni kubwa na nani ambaye haoni huko wapendwa? Tunaona vizuri Hebu tusome hapa. Mungu akanena maneno haya yote. Maneno haya yote. Kwa hiyo kuna upande wa amri, Mungu hakubakisha kitu. Sawa wapendwa Haya, tuseme hivi. Kwanza mstari wa 2 unasemaje? Usiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine nini? Ni namna kuiweka katika mazingira ambayo inaweza ikasomeka. Bwana asifiwe sana. Na baada hapo tukutana na amri nyingine, amri ya mstari wa 7. Unasomaje mstari wa 7? Sasa hapa nitaomba pia tupitie sehemu ya Kiingereza. Sehemu ya Kiingereza kwa sababu pia nimeona kwa tafsiri ya Kiswahili tunafahamu kutumia lugha kidogo wapendwa. Nimesogeza hapo juu. Inasemaje? Amen. Bwana asifiwe. Last week nilisema tunazingatia mikato. Sawa jamani Lakini kwenye sentensi ya Kiingereza mkato umerudishwa hapa baada Bwana Mungu wako. Si ndio wapendwa Nikiwa na maana ya kwamba mwandishi alitenganisha hii Bwana Mungu wako, lakini akiwa na maanisha Bwana Mungu wako kama ilivyokuwa ile kwenye amri ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Nijenge foundation hiyo ili tuende wote vizuri. Kanisa, Yesu asifiwe sana. Wangapi wanamfurahia Yesu? Wangapi wanamfurahia Yesu? Jipigieni makofi. Haya, sasa baada ya hapo tunaenda vizuri sasa. Amri hii ina sehemu kuu mbili. Na sehemu kuu mbili. Bwana asifiwe sana. Tupo kwenye amri ya ngapi? Ya pili. Usihitaji bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu ahitajie jina lake bure. Sehemu hii ina maeneo mawili. Sehemu A inasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa kama unaandika, andika hilo. Sehemu A ya amri ya pili pia inasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Sehemu hii inatoa agizo ama maelekezo. Kwa tunaanza kuchambua namna hiyo. Sehemu hii inatoa agizo ama nini? Maelekezo kwamba usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Haina onyo ama haina hitimisho, haina kumbusho. Ni maagizo ama maelekezo. Unaposema usitaje bure, hii inamaanisha moja, usitumie jina la Bwana Mungu wako bila kuwa na sababu. Jambo la kwanza. Kwa usitumie jina la Bwana Mungu wako bila kuwa na sababu yoyote. Tumeshaandika wapendwa. Jambo la pili, usitumie jina la Bwana Mungu wako bila kuwa na imani. Hili ni jambo la msingi sana. Bila kuwa na imani. Jambo la tatu, usitumie jina la Bwana Mungu wako kama hauna uhusiano mzuri na wewe Bwana Mungu mwenyewe. Tupitie kitabu cha Matendo sura ile ya 18:14. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 14.
mstari wa 14. Hii hapa ni 19:14 samani. Haya, sasa hapa nitaomba kwa hekima tuanzie 11. Hii story nimeipenda sana na of course nimeipata asubuhi nikiwa naomba. Of course kabisa ni input hapa kwa ajili ya kutusaidia. Sasa tunasoma namna hii. Tutasoma hivi. Tuko tayari watumishi wa Bwana Tuseme wote. Biblia inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. 12. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake. Magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka. 13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, zingatia hiyo, wenye kufanyaje? Kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao. Hawa watu hawana uhusiano mzuri na Mungu na hawamjui Mungu, wakajaribu. Wanafanyaje? Wakajaribu kutaja juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Tuendelee. Walikuwako wana 7 wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Kanisa, Yesu asifiwe. Yaani nimeipenda hii, hata mapepo yanamjua, si ndio? Lakini angalia ninyi hayaoni kuna ladha kama nini mna uhusiano na Yesu mnayemhubiri hapo, mnayemzungumzia habari zake. Bwana asifiwe. Pepo yule mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Mnafahamu ile story ya last week ya shetani na Yesu pale kwenye kilima Si ndio wapendwa? Mnakumbuka Anajua kabisa yandiko usijudie miungu mingine. Alafu anawaambia nitakupatia hivi vyote ukianguka chini na kunisujudia. Jamani shetani ni mjinga jamani Si unajua Na anajua vizuri maandiko. Na anajua ili kitu kifanyike lazima kigezo hiki kitimie. Kwa hiyo ninawakumbusha, usiitumie jina la Bwana Mungu wako kama hauna uhusiano mzuri na Bwana Mungu wako. Yaani kama hauna uhusiano mzuri na Mungu, please. Bwana asifiwe. Jambo lingine, usitumie jina la Bwana Mungu wako kama hayuko moyoni mwako. Kama hayuko, maana anaketi moyoni. Kanisa, Bwana asifiwe. Sehemu B. Nani ni sehemu A hatujamaliza, nimemwacha, kuna sehemu ningetamani kuandika labda nimeenda haraka. Sehemu gani rafiki? Hayuko moyoni mwako. Yaani kama hayuko moyoni mwako. Kuna andiko linasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tuendelee. Sehemu B. Inasema maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu ahitajia jina lake bure. Sasa Mama Silo hapa nilitamani tuweze kuidigest ile eneo kutoka 20 na of course na Glory kwa sababu kwa hapa tutaijadili vizuri 27. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea kwenye SMB, ina kitu kikubwa sana ambacho nikasema hekima ya kimungu ndani mwangu isifanye kazi peke yake. Tuna walimu wazuri hapa ambao kama mimi sijaendelea watatuambia kile ambacho wao wamekielewa hapo, alafu nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama yangu Mama Silo ukisoma na kuendelea kudigest, ukiwa tayari utaniambia nikukaribishe kile ambacho umekielewa. Mimi nimepitia sana Kiingereza ikanisaidia kuelewa kwa wepesi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada Glory ukiwa tayari pia utaniambia, si ndio kile ambacho umekielewa. Tukisoma tu hivyo imeisha, lakini within that verse kuna kitu kikubwa sana ambacho kitakuchanganya kikuvuruge. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa. Sasa tusikize mfano huu wakati wakiendelea kupitia watumishi wa Bwana. Mfano huu
Nani kashaachiwa nyumba na wazazi wake hapa? Akiwa nyumbani waweza kaondoka, labda ameenda trip, ameenda kazini, akabaki nyumbani peke yake. Nani ameshaachiwa nyumba peke yake? Yaani watu wote nyumbani wameondoka, wazazi, walezi, wasaidizi wa kazi, na umebaki wewe pale peke yako nyumbani. Shusha mkono. Sasa fikiria, umeachiwa nyumba na wazazi wako, ukapewa maelekezo ya kutumia dawa. Kwa bahati mbaya unaumwa, si ndio Kwa bahati mbaya unaumwa, lakini sio wewe. Amen. Ukapewa maelekezo ya dawa za kutumia kutokana na kuwa una changamoto za nini, za kiafya. Wewe bila kujali dawa ulizopewa kutumia, ukatumia ndivyo sivyo. Kwa mfano, maelekezo ya dawa ulizopewa umeze zinasema ni 2 mara 3. 2 mara ngapi? Mara 3. Ila wewe kwa kuona kuwa dawa ni nyingi sana, si ndio unaona sasa ufanyeje ili wewe kumaliza 3 mara ngapi? Mara 3, si ndio Kanisa, Bwana asifiwe sana. Wewe unaona sawa na kusumbua 3 mara ngapi? Mara, ili wewe kumaliza ukidhani utapona haraka. Kiuhalisia utapata madhara ya kuoverdose, ndio jamani na itabidi hatua nyingine ya dharura ichukuliwe kwa kisha kama nini haupati madhara zaidi, si ndio wapendwa? Yaani unafanya kosa, mzazi anakuja anakujua, anagundua kama umefanya nini kosa, baada ya kuadhibu anaamua kufanyaje kukusaidia usipate madhara nini zaidi. Ndio maana ya hii amri ya nini ya pili. Kanisa, Bwana asifiwe. Nimetumia mfano ili tuweke maana sahihi, si ndio hapa narudia mfano wangu tena ili uweze kuelewa hii sentensi hapa. Ukiisoma tu kawaida ni sentensi moja ya kawaida, lakini kiko deep sana. Naomba nirudie. Umeachiwa nyumba na wazazi wako, ukapewa maelekezo ya dawa. Nimetoa kwa mfano na changamoto ya kiafya. Sawa sawa wazazi poondoka wakaambia sasa hizi dawa utakuwa na meza 2 mara 3. Ni ngapi? Wale tunaopenda hesabu ni 6 lakini kwenye mfumo wa afya 2 mara 3 ni tofauti na 3 mara 2, si ndio Sasa umekaa hapo ndani ukaona dawa ni nyingi na unatamani ziishe kwa wakati, kesho kutwa na outing ya kwenda kuogelea mahali, si ndio na kama unaumwa utaenda kufanyaje kuogelea, si ndio watumishi wa Bwana? Sasa kinachofanyika nini? Inabidi ufanyaje? Wahi kuzichukua kwa haraka, si ndio kwa sababu uko nyumbani peke yako. Ni 3 mara ngapi? Mara 3, si ndio asubuhi vidonge 3, mchana 3, jioni 3, si ndio Kwa utaratibu umejioverdose. Lakini wazazi wanapokuja wanagundua umefanya makosa, si ndio wanakusaidia tena, wanakusaidia ili usipate madhara zaidi. Sawa wapendwa? Sasa kwa mfano, umeshitaja jina la Bwana Mungu wako, si ndio bure bila kuwa na sababu, lakini bado Mungu anakuambia hata kuhesabia kama unayatia, yani hautahesabiwa kama umekosea. Maana yake, Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie mama sio kunisaidia kunitafsiria for the Lord will not hold him grits. Hiyo ndio pili. Naomba tutulie wapendwa. Kuna somo kubwa sana. Mimi nimekaa nao nikalizurua nao kichwani huko na halmashauri yangu ya ufahamu, nikasema hapa ndo pazuri. Yaani unakosea. Yaani imagine umekaa nyumbani ukaunguza chakula, si ndio chakula familia nzima. Mzazi amerudi nyumbani anakuangalia kabisa, yani lakini bado anakuambia usijali mwanangu, chukua hii hapa hela kanunue tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajisikiaje? Haya, maana yake nini? Tumepewa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na ina maelekezo ya nini kiko ndani ya hilo jina. Sawa sawa, inapotokea tunaitumia vibaya, tunastahili adhabu. Tunastahili nini? Kaka, una jambo la kushare? Hujaelewa? Haya, tutanili. Nani mwingine hajaelewa? Na baba, basi nimalizie hapa. Sawa Tumepewa jina la Bwana Yesu, si ndio na ndani ya lile jina kuna vitu vingi tutaviona, si ndio Alafu kwa kuwa lile jina na vitu vingi vya thamani, ukitumia kitu cha thamani vibaya unastahili kuadhibiwa, si ndio Lakini tukinapotumia jina vibaya la Bwana Yesu, si ndio bado ameachilia msamaha kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Natoa mfano ufuatao. Hapa nina kiboksi nimeandika jina la Yesu. Jina la nani? Ama amri ya pili. Amri. Sasa nitaomba vijana wachache waje wanifungulie hichi kiboksi
alafu kila mtu achukue karatasi ambayo anaiona almost mpaka itakapoisha. Itakuwa ni vijana kama wanne watano, naomba vijana watano, mmoja unachukua, unasoma na karatasi yako hapo. Just come, chukua karatasi moja, unasema hapo ndani. Mwingine achukue karatasi mara moja hapo, angalia imeandikwa nini, usiseme mara moja. Abi, umekaa hapo mbele na hata kuamka uwezi. Hebu fanya haraka rafiki yangu, sawa? Simama hapo mbele. Imebaki karatasi nyingine? Imebaki moja. Mmoja aje achukue hapa. Mbona mnakaa nyuma mwalimu? Kuna shida gani tena? Haya, sasa dada utaanza kuniambia karatasi yako imeandikwa nini. Useme tu kwa nguvu hapa. Nguvu. Karatasi yake imeandikwa nini? Nguvu. Si ndio? Dada inafuata hapa. Mamlaka. Mamlaka. Inafuata hapa. Heshima. Heshima. Inafuata hapa. Uponyaji. Uponyaji. Kaka hapa. Ushindi. Sasa hili hapa ni jina la Yesu. Jina la nani? Ama ni amri ya nini? Ya pili. Ndani ya jina la Yesu ama amri ya pili kuna vyote ambavyo mnaviona hapa, si ndio? Inapotokea umetumia heshima yako vibaya, unastahili nini? Unastahili nini? Ikitokea umetumia heshima yako vibaya au mamlaka yako vibaya, maana yake umevunja sheria labda, si ndio? Unastahili nini wapendwa? Adhabu, si ndio? Lakini what if badala ya kuadhibiwa unasamehewa, unajisikiaje? Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya kwenye amri ya pili. Alijua kukosea kwa kutumia vibaya jina la kwake, jina kupitia amri ya pili unatokea kwa watu wengi sana, si ndio? Watu wengi wakiwa wamekaa haki ya nini ile, si ndio? Huwa mnaapa kabisa, si ndio? Na wengi pengine hata bila kujua, si ndio? Mshazoea, si ndio? Lakini inavyokuwa mkitumia jina baya, tutafahamu nini kinachokuja kutokea huko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatia maana yake ni kuhesabiwa kukosa, si ndio? Lakini hatohesabiwa maana yake hutohesabiwa kwa mafaneje umekosea. Maana yake anadhihirisha kwamba samehe sawa mara 70 ameianzia huku nyuma. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Yesu apewe sifa sana. Dada Glory, jambo la kuongezea? Bado unatafuna? Mamangu karibu sana. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mhesabia kuwa hana hatia. Hata mhesabia kuwa hana hatia. Anamhesabia ana hatia au hana hapo? Anayo au hana? Hata mhesabia kuwa hana hatia. Hata mhesabia kuwa huyu mtu hana hatia. Kama angemhesabia kuwa ana hatia, sijui. For the Lord will not hold him guiltless. Sawa? God will not hold him guiltless. Is he guilty or no guilty? Is guilty. Is guilty. Lord will not hold him guiltless. He is guilty. Mungu hata kuacha ulidharau jina lake. Sawa? Mungu hata kuliacha ulitaje bure jina lake. Maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia. Hata mhesabia kuwa hana hatia, maana yake atamhesabia anayo hatia. Sio hana. Hata mhesabia kuwa hana hatia. Yaani hata kuchukulia kama vile huna hatia wewe ukilitaja jina lake bure. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuliheshimu jina lake. Anataka tulitumie kwa heshima, sio kwa dharau. Na ndio maana unaona hawa jamaa waliolitumia jina la Yesu ovyo walitandikwa na mapepo. Kama wangekuwa wahesabiwi mabaya wasingetandikwa. Lakini walitandikwa, mapepo yaliwatandika. Mungu hakuyazuia mapepo kuwatandika kwa sababu walilitumia vibaya jina la Bwana. Amen. Lakini kama mtu atatubu kwa kulitumia jina la Mungu vibaya, atasamehewa. Bwana asifiwe. Mtu akitubu, lakini kama hutatubu ukalitumia vibaya jina la Bwana Mungu wako, ukajiapiza ukalitumia vibaya, hutakosa kuwa na hatia mbele za Mungu. Amen. Hutakosa kuwa na hatia mbele
za Mungu. It is a serious crime. Yaani ni kitu kibaya unakuwa umefanya. Na jina la Mungu wetu ni nani sasa hivi? What is the name of our God? Jina la Mungu ni nani? Jina la Mungu ni nani? Jina la Mungu ni nani? Nani ajui jina la Mungu wake? Sasa mbona amtaje? Jina la Bwana Mungu wenu ni nani? Ni Yesu Kristo. Ukisoma kule kwenye Yohana 17 anasema jina lako umenipa. Jina lile tunaloliita, tunasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, basi Yesu ndilo jina la Mungu tunaye mtaja. Mungu ni cheo kama baba. Sasa nikikuuliza jina la babako ni nani, usiseme ni baba. Utasema Aaron, babako anaitwa nani? Charles, si ndio? Sasa jina la Bwana Mungu wetu ambao tunaambiwa tusilitaje bure ni jina la nani? La Yesu. Siku hizi linatajwa bure sana mara nyingi. Si umesikia watu kidogo tu Yesu wangu? Si ndio jamani? Shindwa kwa jina la Yesu. Imekuwa mazungumzo ya kawaida. Mungu hataacha kuhesabia una hatia wewe unayelitaja jina lake bure. Maana yake utahesabiwa unayo hatia. Sio huna, utakuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu umelitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Mungu anataka jina lake liheshimiwe na litumike kwa imani na litumike kwa upendo. Mtumishi wa Mungu anasema usilitumie kama huna uhusiano naye. Lazima uhakishe moyo wako unamcha, unampenda, unamwamini. Kwa hiyo unapolitumia unalitumia, mliambiwa imetupasa kumwogopa Mungu na tulitumieje jina lake katika mafundisho jamani? Kumwomba, kumsifu na kumwabudu. Na Yesu akaonya akasema unapoapa usiape kwa jina lake. Kama ni ndio sema ndio, na kama ni hapana sema hapana. Acha kujiapiza haki ya Mungu. Tena saa nyingine mtu anasema hivyo huku anasema uongo kabisa. Unalitumia vibaya jina la Bwana Mungu wako. Na Mungu hataacha kukuhesabia unayo hatia. Bwana asifiwe. Amen. Gloria. Madam G, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu tuwapigie walimu wetu makofi jamani. Wote hisi nicho ambacho nitamani tuweze kujadili. Kile ambacho tumekiona. Amen. Na niruhusu hivyo kwa sababu nimejua nipata challenge kubwa sana wakati naipitia hili eneo. Si ndio Ukipitia vizuri ama ukipitia review za makanisa mengine utagundua amri ya 4 kwao ni amri ya 5 au amri ya 6. Sawa sawa Lakini amri ni zile ngapi? 10. Amen. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tunataka tukifahamu vizuri. Sasa baada ya msingi mzuri wa kuwa kile ambacho tumishi wamesema, kwa nini Mungu anasema tusaidie jina lake bure? Sawa sawa. Na tumetoa summary kwamba jina lake kwa sasa ni lipi ambalo tunalitumia. Of course jina ambalo tunalifahamu kupitia maandiko. Jina la nani wapendwa? Jina la Yesu. Sasa jina la Yesu limebeba kitu gani? Sawa sawa Nani nisaidie? Jina la Yesu lina vitu gani? Yaani kwa nini tusitumie bure? Lina nini? Lina thamani gani hilo jina? Wapendwa, lina thamani gani? Yaani kwa nini tusitumie? Lina nini hili jina?
huu mkoa naona kidogo umekumbukwa na Bwana. Kaka hapo unaanza mbele ya baraka. Lina mamlaka, tumpigie makofi. Nancy. Lina nguvu, tumpigie makofi. Lina heshima, tumpigie makofi. Baraka. Lina uponyaji, tuwapigie makofi brother. Lina uweza, tumpigie makofi jamani. Sasa kama jina ina nguvu kiasi hiki, lina vyote hivi, maana yake tuna deserve kuliheshimu. Kulifanyaje? Jambo la kwanza, jina la Yesu limebeba mamlaka. Jambo la kwanza, jina la Yesu limebeba nini? Mamlaka. Hakuna mamlaka inayotumika hovyo ama vibaya. Hiyo lazima ufahamu. Jambo la pili, kila mamlaka inafanya kazi kwenye eneo lake. Sawa sawa Jambo la tatu, kila mamlaka ndiyo inayoamua kipi kitokee na kipi kisitokee. Kwa kama jina la Yesu limebeba mamlaka, sawa sawa, manake wanaomwabudu Yesu, wanaoamini kupitia Yesu, si ndio wana mamlaka ya kimungu ndani yao. Na hayo mamlaka yanaweza kuamua vitu fulani vitokee, lakini vya kiuhalali. Vya nini? Sema vya halali. Sema vya halali. Hata kwa sababu wewe sasa una mamlaka ya kimungu, uamke hapa waseme kuanzia leo kwa jina la Yesu ninaamuru wote hapa mlale nje. Si ndio hiyo haitakaa ikae. Sawa pendo Jambo lingine, jina la Yesu limebeba heshima. Kitabu cha Yohana 15 1-4. Jina la Yesu limebeba mamlaka, heshima, limebeba heshima. Kitabu cha Yohana 15 Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Imeandikwa hivi: mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nani msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna raha ya kuwa ndani ya Yesu Ipo Kuna raha kwa ndani ya Yesu. Yanasema kaeni ndani yangu nami ndani. Si ndio wapendwa? Maana yake yote aliyeko ndani ya Yesu anaheshimika, lazima aheshimike. Lazima afanyaje? Na tumeona mfano wa wachungaji. Kuna mchungaji ambaye heshimiki jamani. Mkimwona mchungaji Kimaro pale mnamuonaje? Anaheshimika, heshimiki? Kwa nini anaheshimika? Kwa sababu ya jina la nani? La Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona jina inaweza kumheshimisha mtu, likamthaminisha, liheshimu. Kwa hiyo ukivunja amri ya pili, maana yake unavunja na heshima zaweza kubeba watu kwenye ile eneo. Jambo la tatu, jina la Yesu linabeba tiba. Zaburi ya 50:15. Zaburi ya 50:15. Bahati nzuri tuna screen tu fast hapa. Tuende. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bwana asifiwe sana. Kuna mateso ya magonjwa, ya kimaisha. Kwa hiyo jina tulilopewa lina vitu vingi vya thamani kuliko tunavyoweza kudhani. Na ndio maana inabidi ifanyeje? Liheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa kanisa. Wangapi tuna amani? Jina la Yesu limebeba uzima. Tumeona hapa. Yohana 14:6. Yohana 14:6. Inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Kanisa, Yesu asifiwe. Hebu tusome wote vizuri. Hiyo mstari wasemaje? Yesu Usitaje bure jina la Bwana Mungu.
Hicho ndicho kilichofichwa kwenye thamani ya amri ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine kupitia hiyo eneo la jina la Yesu kubeba uzima, tunaona kupitia jina la Yesu watu wanafufuliwa. Umeona Mathayo 18. Mathayo 18, nani anaweza katupitia huko mara moja au tucheki mara moja hapa? Biblia inasema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Ila mwisho tuachana nao kule mwanzoni: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu. Jina la nani wapendwa? Kwa mkisikia kwamba tunaambia usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, haina maana ni sentence tu wapendwa, si ndio? Lile jina lina vitu limebeba. Limefanyaje? Kwa mfano aliyebeba ili box hapa ndio jina la Yesu. Ndani yake alikutana vitu vingi: heshima, uzima, nguvu, mamlaka, ndani ya jina nani? La Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa jina la Yesu ni kama package ambayo ndani yake kuna vitu vingi vilivyo kule ndani, si ndio? Kwa ukipoteza ama kuharibu ile package, unakuwa umeharibu pia vitu vingi na kuna madhara yake. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Yesu apewe sifa sana. Kupitia jina la Yesu uchumi pia unafufuliwa. Sawa pendwa? Kwa kama mazingira yako vizuri, tunafufua. Sio tu kufufua watu wakaishi tena, hata uchumi wa familia yako, si ndio? Lakini pia hata hali ya furaha kwenye maisha yako inafanyaje? Inarejea. Jina la Yesu linabeba ushindi likitumika kama silaha. Yohana 16:33. Yohana 16:33. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na Yesu tayari una neema ya ushindi. Hata kama utayumba, hautaanguka. Bwana asifiwe. Tunafahamu habari ya Yesu wakati wanasafiri pale kwenye ile jarife, alafu upepo ukaja mkali sana, si ndio? Walikuwa na Yesu na walishinda. Bwana asifiwe sana. Kwa mawimbi yakitokea, si kwamba Yesu hajakuacha, amekuacha, no. Yuko na wewe. Muite Yesu, atakupigania. Amen. Atafanyaje? Yako mawimbi ya aina nyingi sana. Changamoto za kimasomo, mawimbi ya kimasomo, mawimbi ya kiafya, mawimbi ya kijamii, labda mna shida kwenye jamii yenu. Muite nani? Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Hiyo jina la Yesu. Kipi kinatokea unapotaja bure jina la Bwana Mungu wetu? Maana sio wako peke yako sasa. Nani ajaribu hapo? Kipi kinatokea? Watumishi wa Bwana, ndio umetaja bure, bahati mbaya labda tumeona kwamba reference nzuri kwamba unakuwa ni great mkosaji, si ndio? Kipi kinatokea unapokuwa umevunja amri ya pili? Kama amri ya kwanza tuliona, ukivunja amri ya kwanza unaonekana wewe umemkataa Mungu. Na tukao jinsi ambavyo sisi binadamu tunaumia mtu akufanyaje? Mtoto akukataa, si ndio? Swali, kipi kinatokea pale unapokuwa umevunja amri ya pili? Dada pale, karibu. Labda umejiapiza kwa kusema uongo, kila kitu kinaweza kikatokea. Na umelitaja labda kwa kuhitaji msaada, afu kumbe labda hauhitaji, yani muongea Yesu wangu, umesema tu hivyo. Unaweza
ukaa kama umemwita Yesu afu bure. Ninafurahi mnavyokuwa mnajaribu. Msiogope kusema kwa sababu tu hakuna ambaye yuko perfect. Karibu. Huleta dharau kwa Yesu. Pointi ya kushika kabisa. Kuleta dharau kwa nani? Karibu kaka. Unaposema unapokuwa umekiuka amri ya pili, unakuwa umejiondolea haki mbele ya Mungu, kwa sababu Mungu anasema hatakuhesabia kuwa una hatia. Kwa kuwa utakuwa you are guilty in front of God. Zile haki ambazo unatakiwa kama mwana wa Mungu kuzipata, unakuwa unazikosa. Asante. Haya, watumishi wa Bwana, karibu dada. Unakuwa umemwondolea Mungu tukufu wake kwenye maisha yako. Na napenda sana mnajaribu. Sasa niwakumbushe, tukipewa mic wapendwa, tuishie kwa namna hii. Sawa? Tusibane hapa. Kule tehama watapata changamoto ya sauti zisiingie vizuri. Amen. Mimi nimeandika hoja kuu mbili tu. Jambo la kwanza, unamdhalilisha Bwana Mungu wako. Unamdhalilisha Bwana Mungu wako. Kwa sababu inaonyesha ujumla maana ya mamlaka uliyokabidhiwa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna mpendo kasema sijui nini hapa kaka, unamdharau. Maana yake unamdhalilisha Bwana Mungu wako. Naye anaweza kaniambia unamdhalilisha kiaje? Kutumia vibaya mamlaka uliopewa na Mungu ni kumdhalilisha yeye kupatia mamlaka. Kanisa, Bwana asifiwe. Kutumia vibaya mamlaka uliopewa na Mungu. Sawa sawa? Amen. Jambo la pili, unaharibu thamani ya Bwana Mungu wako. Unaharibu thamani. Unaharibu nini? Thamani. Na ndio maana akasema msitaje bure. Kulinda nini? Thamani. Na ndio maana nyumbani kuna vitu huwa hamruhusiwi kuviona ovyo ovyo. Kuna vitu vimehifadhiwa sehemu ya siri. Bwana asifiwe sana. Hata mkienda kuna password zimewekwa kule ndani, kuna fedha, kuna dhahabu, kuna nini. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tuko wote wapendwa. Kwa hiyo kipi kinatokea? Haya ni ya msingi sana kuangalia. Unamdhalilisha Bwana Mungu wako. Sasa nani yuko tayari kuendelea kumdhalilisha Bwana Mungu hapa? Nani yuko tayari kuendelea kumdhalilisha Bwana Mungu hapa? Yaani kumbe ikifanya hivi namdhalilisha Bwana Mungu. Aki. Mama sio kasema hapa kidogo tu, Yesu. Nini? Yesu. Yaani hata hakuna sababu yote, Yesu. Nani yuko tayari kuendelea kumdhalilisha Bwana Mungu hapa? Kwamba mimi sasa kumbe ni kawaida tu nitaendelea kumdhalilisha Mungu, haina shida hiyo. Nani yuko tayari kuendelea kumdhalilisha? Nani amejifunza kitu mpaka hapo? Kwamba yamkini nimemdhalilisha Mungu vya kutosha. Okay. Jambo lingine tumeona pia, unaharibu thamani. Nani yuko tayari kuendelea kuharibu thamani ya Bwana Mungu wetu hapa? Yaani kumbe jina la Mungu linafanya yote haya, kuponya, kufufua. Alafu tena niende kuharibu. Nani yuko tayari kuendelea kuharibu hiyo thamani tena? Nani yuko tayari kuilinda tena, kuanza kuilinda thamani ya jina la Mungu kuanzia leo? Kama kuanzia leo ninalinda thamani, nitailinda hii thamani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona wale wana wasikewa, si ndio Wao walitamani ile thamani ambayo tunaizungumzia hapa. Wakaenda kujaribu. Nini kilitokea? Masio amesema walilaluliwa. Walifanyaje? Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kipi kifanyike kama njia halali ya kuitaja jina la Bwana Mungu? Kipi kifanyike? Jambo la kwanza, muamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Muamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yohana 5:40. Kuna mtu amesahau hapo, ni Yohana 5:40, tupite mara moja. Yohana 5:40, Biblia inasemaje? No, nimemiss. Nafikiri ni mstari, msimark msiweke hiyo, nimechanganya kidogo. Nitairudia.
wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Ni sawa, mama amesema tuichip in kwa sababu pia inaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, hakikisha unafahamu vyema mapenzi yake na kazi zake. Yohana wa kwanza 5:2. Yohana wa kwanza 5:2. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kuhakikisha kwamba unazifahamu amri zake ndo hizi. Yaani maji zimeandikwa Agano la Kale, alafu tunakutana na Agano Jipya huko ndani, tuzishike amri zake. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, kubali akuongoze katika maisha yako, kwa sababu ndiye njia ya kweli na uzima. Kubali akuongoze katika maisha yako, kwa sababu ndiye njia ya kweli na nini? Wangapi wako tayari kuongozwa na Bwana Yesu? Wako tayari? Mimi nilivyosikia habari ya kuongozwa na Yesu nilikuwa mdogo sana. Miaka ile inapigwa injili, mmekaa pale chini ya majani, miti pale, mnaangalia sinema, kitambaa kikubwa kweli. Sasa hivi tunaona screen hapa, si ndio Nilipompokea Yesu mpaka leo tunaduna naye mitaani hapa, tunahubiri injili, tunafundisha mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali akuongoze katika maisha yako ya kitaaluma, ya kiuchumi, kama unawekeza kidogo pale nyumbani, lakini na maono ulionayo, kubali akufanyaje? Akuongoze. Sasa nilisema tutakuwa tuna nyimbo, na of course niliona nitumie pia nyimbo kama sehemu ya masomo kuweka vizuri somo letu. Bwana asifiwe sana. Kubali akuongoze katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na yeye atakusaidia usijikwae. Unajua kama Yesu anaongoza njia zako usikujikwae, yaani yeye uko mbele afu unajikwaa vipi? Bwana asifiwe. Yeye anayejua njia, unajikwaje kwa mfano? Tumeelewana Jambo la pili, atazuia moyo wako usiwaze mabaya. Ule wimbo wa Zaini matunda yema ni 200 na ngapi? 40 beti la pili. Fungua wimbo namba 240 beti la pili. Ni 440 beti la pili. Wimbo namba 440 beti la pili. Nani amefika pale? 440 beti la pili. Zaeni matunda mema beti la pili inasema, inaanza na safisha matendo yako, safisha mwenendo wako. Nani amefika pale? Ninaamini tuna neema ya kuimba, si ndio na tunaufahamu kwa kiasi, si ndio Hebu tuanze vizuri. Safisha matendo yako. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Bwana asifiwe. Ukiruhusu Bwana aongoze njia zako, sasa wapendwa, utakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu atakusaidia usiwaze mabaya. Amen. Jambo lingine pia tunasema atakusaidia kufahamu namna njema ya kutumia mamlaka ulionayo, kwa sababu kila aliyemwamini ana mamlaka ndani yake. Yaani wewe ukimwamini Yesu leo una mamlaka ndani yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Wimbo wetu unasema nataka nimjue Yesu na nizidi kumnaofahamu. 551 351. Waimbaji tunawajua vizuri sana, mbarikiwe sana matarumbeta. 351, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Kwa unaporuhusu akuongoze,
maanake unaruhusu akusaidie kumjua zaidi. Amen. 351 beti moja tu, nataka nimjue Yesu. Karibuni Epafra. Nataka nimjue Yesu, alafu nani zidi kumfahamu, nijue pendo lake na zaidi ni mfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona pia tunafundisha kupitia vitabu vyetu vya nyimbo Tumeona kitu Bwana asifiwe sana. Jambo lingine la mwisho kwenye ajenda yetu nzuri, atakusaidia kukutetea pale unaopitia lawama ama changamoto. Kuna mahali unaweza kupitia unalaumiwa, pengine ni kweli umekosea ama haujakosea, si ndio Kuna mwimbaji mmoja, mamangu utanisaidia, anaitwa Christina Shusho. Kuna wimbo mmoja aliwahi kuimba, mtetezi wangu naishi leo. Anaweza akaimba mtetezi wangu Yesu. Hebu tuimbe wote, 1 2 4 twende. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa sana. Sasa nimepitia kwenye nyimbo kulifaa roho zinazopatikana nyuma ya nyimbo. Amen. Kwamba amri ya kwanza tunayo tunaabudu, hata nyimbo pia tunapiga kwenye sehemu ya kuabudu. Lakini pia kwenye amri ya pili pia kupitia nyimbo tunaweza kuendelea kujifunza habari za Mungu zaidi. Amen. Nimehitimishia hapo kwa leo kuhusiana na amri ya pili. Nani ana swali? Karibu nasi. Mtu akipagawa mtu akiwa na pepo chafu akiita jina la Yesu Kristo ni vibaya? Sasa kwa sababu nishafundisha huko ndani na mimi nina majibu humu ndani. Ambao hamjasikia swali, kwa faida yetu wote ni kwamba mtu akiwa na pepo chafu akaita jina la Yesu ni vibaya? Tumefungua mjadala. Naomba utoe fact kama mtumishi wa Mungu aliyeiva siku ya leo. Haya, karibu. Yaani atakiona kibaya ndio, lakini kinamsaidia like, kwa sababu kwa nini atakiona kibaya? Kwa sababu amefungwa na roho ya kishetani, afu shetani unajua hapendi neno la Mungu. Nasi njoni kwa swali lako hapo. Nimepata kitu. Si vibaya. Sinakuwa sio vibaya, lakini nilikuwa na imani. Amesema itakuwa si vibaya lakini ukiwa na imani. Hapo kutakuwa kuna majibu mawili. Kwa mujibu wa mwalimu amesema ni vizuri kutaja jina la Yesu kama Yesu upo ndani yako. Kwa hiyo kama huyo mtu aliyeingiliwa na pepo alikuwa na Yesu ndani yake kabla, itakuwa ni vizuri. Ila kama alikuwa labda ni mtenda maovu afu na kuwa na Yesu ndani yake,
itakuwa ni vibaya. Amen. Na mwingine anataka kujaribu? Sauti yako kubwa. Naweza ukaa. Hello. Mtu akipagawa na pepo chafu, je, ni vema kuliita jina la Yesu? Nancy, ulikuwa unamaanisha yeye kuliita jina la Yesu ama watu walioko pembeni yake kusaidia kumuombea? Yeye mwenyewe ana mapepo alafu ajiombee. Haya. Hello, kwa swali B, jibu la dada pale na kaka yako sahihi. Yaani kwa maana kwa kwa swali la mtumishi wa Mungu Nancy, wewe ungejibu vipi? Sisi ndio waumini tumekuja hapa, mchungaji, sasa huyu mtu ana mapepo, anaweza kujiombea mwenyewe? Tujaribu. Jaribuni, mumdhirishe Mungu. Kwa sababu kisha mpokea Mungu na nguvu ya Mungu ndani mwako. Si ndio wapendwa? Si mna nguvu ya Mungu ndani mwenu sasa hapo? Hebu niambieni. Dada pale, hebu niambie. Unaweza? Huko na Brian hapa ndo pazuri. Nataka mchangamke namna hii ili mkimbie zile roho za kutokujaribu. Inategemea kwa sababu inategemea na ufahamu wako umefungwa kiasi gani, kwa sababu kama ana mapepo kiasi ya kiwango kikubwa, anaweza akakataa kwamba mimi na mapepo. Anaweza akasema mimi sina mapepo, akakataa kujiombea. Na kuna wengine pia wanaweza kujiombea. Kuna kitu kuna pointi imeingia nzuri, inategemea amefungwa kiasi gani. Brother, ukitoka hapa tuongee vizuri. Karibu. Ukifaa kwenye somo lililopita ulisema kwamba mpaka mtu awe amekuwa taken over na mapepo kuna kumkataa Mungu, yani inakuwa amejihusisha na miungu mingine, kwa mfano mabibi, mizimu, mabibi na yani hizo spirits za huko kwao. Sasa mpaka mtu ameingia na hayo mapepo, ina maana in one way or another alimkataa Mungu, na Mungu na ulisema kwamba Mungu ukimkataa pia naye anakukataa. Mimi ndo nahisi haitokuwa possible mtu kuitaja jina la Yesu in that scenario. Nitarekebisha, nafikiri umequote long, sikusema atakuwa amemkataa Mungu. Kuna wakati mwingine mapepo yanakuja kukuvamia, si ndio yanakuvamia, umekaa mahali umevamiwa na mapepo kwa sababu huna ile security. Naomba sasa ni rahisishe kupitia jibu la mtumishi pale. Unaweza kurudia jibu lako tafadhali? Inategemea.
Jibu sahihi ni kwamba mapepo yanapoingia kwenye maisha yako, maana yake yanakublock wewe kuona nafasi ya kuzungumza na Mungu, si ndio eh? Kwa hiyo huwezi kuwa na internal power ya kujitoa hapo ulipo mpaka uombewe na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mapepo yanapoingia ndani mwako, hizo roho chafu ndani mwako zikaingia, huwezi kuona njia ya kujiombea mwenyewe kwa sababu amekufunga. Yamefanyaje? Yamefunga fahamu zako, amefunga uhusiano wako na Mungu. Kwa lazima mtu mwingine, si ndio? Mazingira anayopitia kama mwingine ni madhabahu ya Bwana, unashangaa mtu ameingia pale madhabahuni hajaombewa. Kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoko kwenye madhabahu pale, mapepo yanalipuka na kuwa yuko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewa? Tumeelewa? Mtumishi wa Mungu nasi umeridhika? Naye na swali lingine. Nimependa imekaa vizuri. Kwa mfano kutegemea na jibu alilotoa pale Elia. Kukiwa na mapepo 10 versus pepo moja. Je, yule mwenye pepo moja ana chance ya kuliita jina la Yesu na akapona kwa sababu hajafungwa sana kuliko mwenye mapepo 10? Au kama yule nani yule aliyekuwa na mapepo mengi Legion yale mapepo yalikuwa yanaitwa Legion versus pepo moja. Sana ongezea tu hapo, kuna mtu inawezekana akawa anajiuliza hilo. Unaongezea swali. Au naongezea swali. Bwana asifiwe. Sasa hili kitu kinaitwa ulimwengu wa roho. Amen. Si somo ambalo tuko tumedhamiria kulifundisha kwa wakati huu. Lakini ukweli ni kwamba mapepo hadi yanakuingilia kwenye maisha yako, maana yake yana mlango alipata, si ndio yakaingia. Pepo anapoingia na maisha yako ana take over maisha yako, ana control maisha yako. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu anaingia na kazi mbalimbali, si ndio? Na kazi, kuna roho chafu zikimwingia mtu anakuwa ni mwizi kuliko maelezo. Si ndio wapendwa Kuna mwingine ni tabia mbovu. Na kwa nini ni case kumbe kana pepo la wizi limekaa huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine Yesu kiniatumia hapa kama sample ya kufundishia. Lakini kiuhalisia ni kwamba jeshi na pepo moja au pepo 10, si ndio yote yanaleta vifungo. Lakini vifungo vinatofautiana na idadi ya mapepo ambayo uko nayo. Si ndio Siyajui na sitaki niyataje kwa sababu hiyo sio kazi yangu kubwa sana. Kazi yangu ni kukumbusha kuhusu ukuu wa Mungu na nao unaweza kufanyaje ukafunguliwa kutoka na hiyo vifungo ambavyo unakuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu ambaye alikuwa na mapepo pale ng'ambo ya Wagerasi, si ndio yeye alikuwa na vifungo vya pepo ambao sema inaitwa jeshi, si ndio Lakini yote nini? Mwenye pepo moja na pepo 10 hawezi kujifungua mwenyewe. Otherwise, naweza nikajiombea nikiwa na pepo ndani mwangu. Lakini kuna neema ya Mungu inakuja. Inafanyaje? Unaweza kuwa umekaa hapa darasani mama, labda uko kwenye udhaifu fulani na neema ya Mungu jana mwako jisikia kuomba. Katikati ya kuomba kuna breakthrough unaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya jana mwako kwa shangaa umepata tu msukumo kwenda madhabahuni mwenyewe. Si ndio? Yule msukumo unaopata neema ya Mungu ndani mwako, ni nguvu ya Mungu inayopigana ndani mwako ili uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kisha ingia na mapepo ni Mungu amekuacha kabisa, si ndio anakuwa anapigana kukuokoa ndani mwako kwamba arudishe nafasi aliyokuwa nayo kwenye maisha yako. Uje kukuta mtu amefanya kosa kinda nimekasikia najisikia kwenda kanisani. Lakini kiasi huyu mtu ni dada tunamkuta kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Si ndio najisikia kwenda kanisani. Najisikia kuombewa. Niombee mtumishi. Mtumishi niombee. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali inamfanya mtu kutaka kuombewa, si ndio ni nguvu ya Mungu inayokuwa inamtafuta ndani mwake usiku na mchana kumtoa pai na inashindana na hali yake ya ndani. Bwana asifiwe. Sema kwa sababu ya mshindano na ile vita ya ndani inamfanya huyu mtu asikalisha yule moja kwa moja kwamba kuanzia leo nimeacha mpaka atakapofanyaje anapoombewa. Mimi nitoa ushuhuda mmoja. Na kama mwaka jana nilikuwa na somo langu la maombi, nilipita mtaa wa nyuma tu hapa, kuna bodaboda kuna kijiwe hapa wamepaki. Kuna kaka kila nikipita, mtumishi njoo tuhubirie. Na mimi kuongea na kuhubiri kwenye mazingira nilikuwa kama shida hivi. Kila nikifika pale namfundisha. Siku moja akaniambia naomba uniombee. Bwana asifiwe. Nilivyomwombea unapata shida gani? Kanisani ni pale twende leo, nitaenda kukutana na mchungaji alafu utafanyaje? Nitakupea kwa mchungaji kama una huduma za kichungaji unazohitaji atakupatia. Akamwambia mimi kwa kweli natamani sana kuja kanisani lakini sijui nini kinachonizuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna ule ushindani ndani mwako, unaweza kutamani ulikuta upo kwenye kifungo, una rose na kuzuia, si ndio na unataka kama pepo, si ndio lakini bado Mungu anafanyaje? Anakutafuta usiku na mchana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mimi naomba ni wa challenge. Sawa Naomba niwape swali moja watumishi wa Bwana. Tumepitia kwa kiasi habari ya somo hili la maombi la amri, si ndio sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Tumeona kuhusu nguvu ya jina la Yesu na ni watu naambiwa tusihitaje bure kwa sababu kuna hukumu nyuma yake
ama kuna namna ambavyo tutawajibika kwa kutumia jina la Mungu wetu vibaya. Si ndio wapendwa? Mimi na swali moja. Mpaka sasa kwenye maisha yako, unafikiri jina hili unalihitaji? Yaani hili jina la Yesu unahitaji kwenye maisha yako? Na kama unalihitaji, kivipi unalihitaji? Unafikiri jina la Yesu unalihitaji kwenye maisha yako? Na kama unalihitaji, kivipi? Na nimekuwa kama nilikuwa na mtihani wakati fulani Kwa hiyo tutatoa tu mtihani pia baadaye. Bwana asifiwe. Jina la Yesu unalihitaji? Na kama unalihitaji, kivipi? Jina la Yesu tunalihitaji kwa sababu principle ya Mkristo ni kumuita Mungu katika kila jambo analofanya. Kwa jina la Yesu tunaliita pale popote ambapo tunamhitaji kuanza mambo yetu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kaka amejaribu vizuri, na kiukweli kwamba tunahitaji jina la Yesu. Sawa jamani, tunalihitaji. Ndio silaha, ndio ulinzi, ndio nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha hiyo ni kwamba chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako pia unaweza kukiamuru kwa jina la Yesu. Kwa jina unaweza kuamuru mafanikio yatokee, nguvu iendelee kuwa na wewe, ukaomba lolote kwa jina nini? La Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Na mimi siku ya leo ninatamani likizo hii tuiombee likizo isifanike kwa likizo ya bure bure. Si ndio wapendwa? Iwe ni likizo ya kuzalisha. Tuzalishe maarifa, tuzalishe labda tuseme furaha kwenye familia yetu, kwamba wazazi wakituona pale nyumbani waone furaha, wasione fujo. Bwana Yesu asifiwe sana. Likizo hii iwe ni likizo yenye uponyaji, kwamba wazazi labda walikuwa wapweke kipindi cha tupo, na likizo hii waone nguvu. Bwana asifiwe sana. Tamani kupitia jina la Yesu kwamba likizo hii tunapoenda, baada ya kujifunza nguvu ya jina la Yesu, yale tunaotamani Mungu atufanyie kama watoto, tuyaombe kwa jina la Yesu yatakuwa. Amen. Yale ambayo tulikuwa tunafikiria kwamba tunatamani tuyapate baada ya maisha ya kitaaluma, si ndio, kimasomo, tuanze kuyaombea leo. Sawa sawa? Siku zote wazazi wana tabia kwa tuombea, lakini sisi leo tunachukua jukumu la kuanza kuwaombea wazazi wetu kwa jina la Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu ile wimbo nikurejeshe? Si ndio Yaliyofanyaje? Alafu yafanyaje? Yaende yarudi. Yafanyaje? Mbona mzungumzi vizuri wapendwa? Nimekoma wapi? Yafanyaje? Kwa hiyo yote yale ambayo pengine yalichukuliwa na mwovu na nini, yakarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakafanyaje? Sasa baada ya kufahamu kama tuna nguvu kupitia jina la Yesu, si ndio wapendwa, tunaweza kuomba na mambo yakatokea. Amen. Tuko tayari kuomba? Wangapi wako tayari kuomba? Wale ambao mna neema njaa, Yesu awatie nguvu, mtashiba baadaye. Amen. Yesu asifiwe. Wangapi wanamfurahia Kristo? Kama unamfurahia Kristo pia ukisimama juu kuliko mwalimu Epafra pale nyuma. Yaani mimi napenda maombi Kwa hiyo hakuna session ambayo tutafanya bila kuwa na maombi. Na najua na kuandaa kwa mwombaji mzuri sana. Na moja ya jambo ambalo mimi nalijua ni kwamba hatutakaa na wazazi wetu milele. Huo ndio ukweli. Bwana asifiwe. Ukweli mimi nao ujua ni kwamba wazazi wanatuandaa kwa maisha yetu yajayo, kwa sababu wanajua hawatakuwa na sisi milele. Kwa wajibu wa sisi kushikilia kile ambacho wazazi wetu wanatupatia ni jambo la msingi sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi natamani tuombe. Na kuomba ni somo, ni somo, sio sehemu ya somo, ni somo. Amen. Natamani uwe na impact ya kuombea wazazi wako. Kuombea wazazi wako. Ombea kila mmoja nyumbani kwenu. Na Mama Silo, unapokuwa unakaa na wazazi, hebu waulizeni, hivi mnafanya maombi? Najua unapokea mrejesho mbalimbali wa watoto nyumbani, progressive zao zimekuwa nzuri. Huwa mnaomba, mnaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa sana. Mimi naomba niwaambie tu na ninashuhudia tena. Baada ya kujua nguvu ya maombi, nilivyokuwa high school, bweni ile ukwepo walikuwa wanapiga sana kelele. Na huu shida unaongea kila siku. Baada ya kujua bweni ile wanapiga sana kelele, siku moja wameondoka usiku saa 6 7, nilitembea kile chumba, niliomba vile vitanda, nikaviambia vile vitanda, kuanzia leo ni marufuku watu kusumbua ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tu Milambo Tabora pale high school, Milambo High School Tabora. Siku hiyo watu wamerudi, bweni zima lilikuwa lipo kimya, kimya. Mwambie jirani yako kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Na kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikiombea uje kuona tunaweka wakfu hivi. Kwa nini? Tunavikabidhi, vinasikia. Vinafanyaje? Sema vinasikia. Kwa chochote ambacho unakiona, unaweza kukiambia kwa jina la Yesu kile ambacho unatamani na kikasikia na kikatii. Kanisa Bwana asifiwe. Kwa hiki ninachokifahamu mimi, natamani nawe ukifahamu. Sawa sawa ukaende kuwahudumia wengine kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo nyumbani kuna changamoto gani? Anza leo kuviambia visikie. Vifanyeje? Visikie. Ambia madaftari yako yasikie, begi lako lisikie, unapolala pasikie, na hata hali ya wazazi wako kiuchumi pia Mungu awape neema na amani kwenye familia yenu. Si ndio wapendwa Tuko tayari wapendwa? Watumishi tuko tayari? Mbona mmechoka namna hiyo kuliko hata mimi? Tuko tayari? Nione mikono walioko tayari hapo kiwevu kama hivi. Hebu punga mkono tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako tunajenga standard. Tunajenga standard. Nitaabudu kidogo halafu tutaomba kwa sababu muda umeisha. Si ndio wapendwa Na nikimaliza tunaandaa sadaka zetu. Bwana asifiwe sana. Hebu mshike jirani yako tu mikono niombe mwenyewe. Nitaomba mwenyewe afu tutaendelea next week kwa sababu muda umeisha pia. Nitaomba mwenyewe. Tuombe. Yesu wa mbinguni, asante kwa nguvu, kibali na baraka. Umetupitisha kwenye sehemu ya amri ya pili. Tumeyaona mapenzi yako. Tunahitaji kuendelea kujifunza zaidi kuhusu thamani ya jina, nguvu ya jina, mamlaka, heshima na uwepo unaopatikana kwenye hili jina. Maana yake si sana majina yetu. Kupitia jina hili Bwana kuna watu wanafunguliwa na kuokolewa na kuinuliwa na kuheshimisha tena. Mungu, mwezi huu wa 6 na wanafunzi walioko hapa na walioko njiani kuja hapa na ambao pia hawako hapa Bwana, neema yako iwabariki. Wiki ijayo tunapoenda kujifunza Bwana, nguvu yako ituatamie katika jina la Yesu. Tunaomba matoleo yetu Bwana uyabariki na kulinda katika jina la Yesu. Amen. Tuandae sadaka zetu na Mungu atubariki sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya tafakari ya amri ya pili. Naamini tumeongezeka wapendwa. Bwana asifiwe. Tumeongezeka, tutakuwa makini sasa katika kulitumia jina la Bwana Mungu wetu. Amen. Tutakuwa makini katika kulitumia jina la Bwana Mungu wetu. Wakati tunatoa sadaka, naomba niseme kidogo kuhusu lile swali la Nancy anayeuliza mtu aliyepagawa na pepo mchafu anaweza kuliitia jina la Yesu Kristo? Kulingana na Biblia tunajifunza kuwa pepo wachafu wanatambua mamlaka ya Yesu Kristo, lakini hawamuiti kwa imani ya wokovu. Umeelewa? Mtu aweza akawa na pepo mchafu alafu akamuita Yesu kwa imani ya wokovu, ila anamuita kwa hofu ya hukumu. Wanamuita kwa hofu ya hukumu. Tunasoma katika Luka 8:28, mtu anayetaka kurekodi. Luka 8:28 nasema, mara mtu yule alipomuona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele zake, akasema kwa sauti kuu, Yesu mwana wa Mungu uliye juu, nataka nini kwangu? Na kuomba usinitese. Hayo yalikuwa malalamiko ya pepo mchafu. Hii inaonyesha kwamba mtu aliye na pepo anaweza kutamka jina la Yesu, lakini si kwa imani au kwa nia ya kutubu, bali kwa sababu pepo ndani yake anatambua mamlaka ya Yesu. Pepo anatambua mamlaka ya Yesu. Sasa kuliitia jina la Yesu na kuliita tu jina la Yesu ni vitu viwili tofauti. Kuliitia jina la Yesu kwa imani ya wokovu inawezekana pale mtu anapotubu. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Bwana asifiwe. Hiyo imeandikwa katika kitabu cha Warumi 10:3. Kwa hiyo kuliitia jina la Yesu, ulilouliza Nancy kama mtu anaweza kuliitia jina la Yesu, aliyepagawa na pepo hawezi kuliitia jina la Yesu. Anaweza kulitamka ndio akiwa anaogopa hukumu ya Yesu, lakini kuliitia jina la Yesu ni mtu anayeita kwa toba, imani na kukubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtu akifanya hivyo anaokolewa. Lakini aliyepagawa ni mpaka afunguliwe kwanza, ndipo anapoweza kuchukua hatua hii ya pili sasa
ya kuliitia jina la Bwana ili apate kuokolewa. Nani amenielewa? Haleluya. Amen. Kwa hiyo aliyepagawa anahitaji kufunguliwa ndipo aweze kuliitia jina la Bwana. Sisi ambao tuna uzima sasa, tuko na akili zetu timamu, hatujapagawa na pepo, tunaliitia jina la Bwana katika kuomba, katika kumsifu, katika kumwabudu, lakini na hata katika kukemea mapepo wabaya. Tusilitaje tu bure jina la Bwana. Tuepuke haya mambo ya kushangaa. Yesu, hata wazazi wetu tu majina yao tunayataja hivyo ovyo jamani. Tunayataja hivyo ovyo. Kama hatuyataji tu majina ya wazazi wetu hawa wa mwilini, tunawaheshimu, basi tunapaswa kumheshimu Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tujiepushe na kushangaa kwa kutumia jina la Yesu, tujiepushe kuapa kwa kutumia jina la Yesu, tuepuke kulitumia ovyo kama koma. Unasema kitu afu unasema Yesu. Litaje jina la Yesu ukiwa unamuomba. Litaje jina la Yesu ukiwa unamsifu. Litaje jina la Yesu ukiwa unahitaji msaada wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ninaamini sisi hapa tu tukianza kwa kulitii na kuliheshimu neno hili, basi tutaweza kubadilisha mfumo mbaya uliopo sasa wa kulitumia ovyo jina la Bwana Mungu wetu. Naamini sisi hapa tutakuwa mabalozi wazuri hata kwa wazazi. Tusilitumie ovyo jina la Bwana Mungu wetu. Tuliheshimu, tulitamke kwa kumtii na kwa kumpenda. Bwana asifiwe. Basi tusimame. Sijui kama leo kuna mtu alinifanyia hesabu ya watu walioko darasani. Tayari Okay. Umesha hesabu? Okay, tusimame. Naomba shukuru. Mtakatifu, mtakatifu Mungu aliye mbinguni, asante kwa neema hii ambayo umetupa siku ya leo. Bwana, kuna watu wengine ambao hawajapata kuona siku ya leo, lakini Mungu sisi ni wakina nani tusikushukuru Bwana? Mungu umetupa neema ya kuja kanisani na tumesikia neno la leo. Mungu naomba utusaidie tuweze tuliishi vizuri na tuweze kulitendea kazi. Mungu naomba wabariki walimu wetu, wabariki wazazi wetu na walezi wetu. Naomba Mungu watunze na wasaidie katika maisha yao. Mungu naomba utuonekanie sisi hata katika masomo yetu na tunapokuwa tunarudi majumbani kwetu hata mahali mbalimbali. Mungu naomba utulinde na utusaidie. Naomba na nakushukuru. Amen.